Yoweri Kaguta Museveni ametangazwa mshindi katika uchaguzi wa urais nchini Uganda, hivyo basi kuendelea kuwa rais wa nchi hiyo kwa zaidi ya miongo minne ya utawala wake kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na matokeo hayo yaliyotangazwa Jumamosi yanampa Museveni mwenye umri wa miaka 81 fursa ya kutawala Uganda kwa awamu ya 7 mfululizo. Na mpinzani wake Bobi Wine amepinga matokeo ya uchaguzi huo akidai uligubikwa na udanganyifu mkubwa. Na Ben Kirui na maelezo zaidi. Matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa katika hafla iliyofanyika katika mji mkuu Kampala nchini Uganda yalikuwa yametarajiwa. Rais mkongwe Yoweri Kaguta Museveni alikuwa ameudhibiti uongozi wa kura hizo zilizopigwa tarehe 15 mwezi huu. Tume ya uchaguzi ya Uganda imesema kwamba Museveni alipata karibu 72% ya kura zote zilizopigwa. Mpinzani wake mkuu Bobi Wine akipata 24% za kura hizo. The commission hereby declares the elected president declares candidate Yoweri Kaguta Museveni the duly elected president of the Republic of Uganda at the presidential elections held on the 15th day of January 2026 for the next 5 years. Bobi Wine, mwanamuziki aliyegeuka kwa mwanasiasa, amepinga matokeo hayo akidai kulikuwa na udanganyifu mkubwa wakati wa uchaguzi huo ambao ulifanyika katika giza totoro ya mtandao ambao ulizimwa na serikali. We reject whatever is being declared by Mr. Byabakama because those so-called results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms. Wine wakati huo amedai kwamba alikwepa uvamizi wa kijeshi nyumbani kwake, akiwarai raia wa Uganda kufanya maandamano ya amani kupinga matokeo ya uchaguzi huo. We are glad that there are protests and we encourage the people of Uganda to resist any rigging and resist any effort of subduing their voice. Museveni mwenye umri wa miaka 81 aliingia madarakani kwa mara ya kwanza mwaka wa 1986 kama kiongozi wa waasi, na tangu wakati huo ameshinda chaguzi 7. Mchakato wa uchaguzi uligubikwa na vurugu, na Bobi Wine akidai kuwa watu wapatao 21 waliuawa kote nchini katika siku za hivi karibuni. Hadi sasa serikali ya Uganda imedhibitisha vifo vya watu 7. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.